Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakati, wapenzi watazamaji wa Darul Alkam TV. Moja ya TV mashallah ambayo inafanya vizuri sana katika mkoa wa Dodoma. Ni mmoja kati ya vijana ambayo tunawa training anakuja Dar es Salaam, tunampa mafunzo ya hapa na pale. Hivi sasa na yeye mashallah anapata mialiko, anakuepo sehemu mbalimbali, anakwenda Dodoma, anakwenda Singida, anakwenda Manyara. Ni kijana ambaye kwa kweli anajitahidi, tumuombee dua. Zaidi na wasiwa jamani, popote pale mnaposikiliza hii cha haya hii ujumbe, ni waombe mjitahidi kumnunulia huyu kijana vifaa. Tatizo ni vifaa, tatizo ni vifaa. Anatakiwa apate kompyuta, apate kamera nzuri, stendi nzuri. Kijana ambaye anajitolea, itasaidia kwa kanda ya kati hapa. Baada ya kuniagiza mimi Saimu Gwao kutoka Dar es Salaam kuja huku, hivi sasa channel hii mnaiona inafanya kazi vizuri, inaonekana sehemu mbalimbali live ambaye anatumia simu, anatumia kamera. Huwezi kujua, wewe unaangalia tu, lakini live nzuri ni live ya kamera. Lakini yote kwa yote, tunashukuru watu wanapokea, wanamuita sehemu mbalimbali. Ngoja nimuite mwenyewe ajitambulishe, ajieleze yeye ni nani na yuko wapi. Wengine wasikia Darul Alkam, Darul Alkam, hawamjui ni nani Darul Alkam. Darul Alkam, njoo mwenyewe ujitambulishe katika ulimwengu wa kidigitali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Akram Adamu Mkaku, ndio miliki wa channel hii ya Darul Alkam Online TV iliyopo wale katika jiji la Dodoma. Na hivi leo baraka kubwa, tumekuja katika kijiji hiki cha Baura wilayani Kondoa. Nimekutana na mwalimu wangu wa media hizi mkongo kabisa katika jiji la Dar es Salaam katika masala ya media, na furaha kubwa kabisa ya kukutana na Shekhe Saimu Gwao. Hivi leo ameweza kuwasili katika kijiji hiki cha Baura, na nipende tu kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa ndugu wapenzi wote watazamaji wa channel hii ya Darul Alkam Online TV, tangu tulipoanza mwanzo kabisa mpaka hivi leo. Kufikia channel hii imekuwa ni kubwa kabisa ndani ya jiji letu la Dodoma, na kikubwa hasa ni tuwaombe Waislamu ni kuweza kuichangia channel hii ili iweze kuwa ni tegemeo kubwa ndani ya jiji la Dodoma. Vifaa vyetu hasa ni duni zaidi, lakini insha Allah kwa baraka za wazee, kwa baraka za mashehe, wanazuoni na dua mbalimbali mnazoendelea kutuombea, insha Allah tuweze kufanikiwa. Na furaha kubwa leo ni kukutana na Shekhe Saimu Gwao. Bwana, kwa na karibu katika kijiji hiki cha Baura. Karibu sana Shekhe, mimi nakukaribisha. Vipi habari za uchovu kwanza? Asante, habari za uchovu salama. Tumeingia asubuhi, tumeondoka katika jiji la Dar es Salaam kama nilivyosema mwanzo. Tumeondoka jana usiku, tuko na watu karibia 30. Hii yote ni ujumbe wa Alhaji Rutu. Ndio. Vipi, mkuchukua uzito gani kutoka Dar es Salaam, kwa sababu jana ulikuwa katika mashindano makubwa ya Qur'ani kwa wanawake, umetoka katika mashindano tukakuona Magomeni mpaka leo umefika. Vipi, mchukua uzito kiasi gani mpaka kuhudhuria hapa? Kwa kweli namshukuru Mungu, ninataka moyo hizi kazi ni kujitolea. Mwenyezi Mungu tu ananijalia kwa kweli. Kusafiri safari karibuni masaa 10-12, unatembea usiku kucha mchana kutwa, lakini kama hivi dua tunaomba Mungu anatufanyia wepesi. Siwezi kuamini nimefika, niko fresh, sijapumzika wala nini. Jana nimeshinda kutwa uwanja taifa toka saa 12 mpaka saa 9, nikafika ofisini kwangu, nimekaa na vijana wangu, nimefanya kazi mpaka usiku, nimeingia kwenye gari, tumeingia kwenye saa 5 saa 6, niko fresh tu. Nakushukuru sana, asante sana. Unalipi hasa la kualika Waislamu katika siku leo katika kijiji hiki cha Baura, Sheikh? Waislamu nawakaribisha, wataangalia kupitia kwenye mitandao, kwa sababu kusema kualika tunawalika kupitia kwenye mitandao. Wengi wameshaalikwa, wanaijua hii hadhara tokea mwezi wa 5. Alhaji Rutu mwenyewe anatuma salamu, anatuma katika mitandao, kwa hiyo tunategemea watu watajaa sana hapa, kwa hiyo watu wengi wana taarifa katika hii shughuli. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika kijiji hiki cha Baura, ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo leo hadhara rasmi inaanza katika eneo hili la Baura, na kesho ndio kilele ambacho kwamba mashehe wengi tunakusudia watakuwepo, mwenyekiti wa Ahbab al-Rasul Sheikh Yusuf Kidago, pamoja na kadhi wa mkoa wa Arusha, pamoja na shehe wa mkoa wa Arusha na mashehe wengi inshallah. Kama unavyoona mazingira ya kijiji hiki cha Baura, mandhari ni mazuri, lakini barabara yenyewe bana ndio hivyo. Unapotoka mjini kule, kama unavyoona hapo, barabara ni mtihani, korongoni, maporini.
makini kweli kweli, lakini watu wa hadhara hii na watu wengi kweli kweli, hadhara inajaza mamia na mamia watu ambao kwamba watahudhuria katika hadhara hii ambayo itafanyika leo na pamoja na kesho. Na hii ni ukarimu wa Sheikh Lutu ambaye kwamba amewaalika Uislamu nchi nzima pamoja na nje ya nchi, ambao kesho ama leo wataweza kuhudhuria katika eneo hili. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea hapo, tupo katika sehemu hii wanachoma nyama. Tukaone kwanza vijana pale wamejiandaaje na swala hili la kuchoma nyama bana. Habari ni kubwa kweli kweli katika kijiji hiki cha Baura, na inasemekana ng'ombe zimechinjwa takriban ng'ombe 5. Leo kuna ng'ombe takriban ng'ombe 5. Asalamu alaykum warahmatullah. Heri jamani. Leo tunaona habari ni kubwa kweli kweli. Hebu zipo ama hazipo bana? Tuonje kidogo kwanza. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam warahmatullah. Vipi bana maandalizi ya hadhara yetu ya leo? Alhamdulillah, hadhara ni nzuri. Mpaka saa hizi hapo tushachinja ng'ombe 7. Ng'ombe 7. Bado zingine zipo kwenye zizi kule. Ndio. Mimi nadhani baada ya muda kesho. Basi inshallah tutaendelea nazo. Hadhara hii ni kubwa kweli kweli. Hadhara ni kubwa wallahi. Ya nini Waislamu katika siku ya leo? Waislamu naambia karibuni sana kwenye hadhara ya Baura. Karibuni sana. Hadhara ndio hii tumeanza leo. Ndio. Kesho ni tarehe 2. Ndio. Basi tutaendelea nayo pia hadhara yetu. Nyama tu leo. Leo ni nyama tu, ng'ombe ya 5 hii sasa. Habari ni kubwa. Habari ni kubwa sana. Naam, naam. Allahu akum. Huni ukarimu wa Alhaji Lutu. Naam, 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 naam. Hii habari zake hizi. Habari zake. Habari za Sheikh Lutu. Mwenyezi Mungu ambarikie bana. Kabisa kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ni nyama tu leo zinaliwa hapa katika jiji cha Baura. Na mashehe wote wakifika cha kwanza ni nyama. Ni nyama. Cha kwanza naona mafoili. Mashehe wamekiwa katika foili hapa. Habari ni nyama tu. Ndio. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, tunaanza kukaribisha katika kijiji hiki cha Baura hapa, tukiongozana kabisa na Alhaji Sheikh Saimu Gwao akitokea katika jiji la Dar es Salaam. Wa ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.